How are you my people? Natumai mko vizuri sana tena zaidi. Natumai mko buheri wa afya wale ambao wanawatch hii video wote. Na leo hii niko kijiji kimoja upande wa kijiji inaitwa Panepepa Township. Na ni kijiji ambacho leo hii nimetembea kama Matone Charity Movement na nimefika kwa hii kijiji maana Mama Tone Charity Movement ni shirika ambalo linahakikisha kwamba watu wote wanafikiwa na watu wote wanafikiwa wanaishi kama wale watu wengine ambao wanajiweza pia. Ni shirika ambalo lina eradicate poverty through. Na leo hii moja kwa moja nimefika kwa kijiji inaitwa Panepepa Township, kijiji ambayo tunampata mama fulani na mzee fulani ambao naamini kupitia kwa hii video utapata kuwajua na utapata kujua ni sababu gani tuko hapa, na natumai itakuwa ya manufaa sana kwa maana najua sisi wote tuko na moyo wa kuhakikisha watu wengine wanaishi maisha mazuri. Habari yako mzee? Mimi naitwa Dennis Nzai, wengine wananiita Golden Perfect Classic. Mimi natoka kwa shirika linaloitwa Mama Tone Charity Movement. Mama Tone Charity Movement ni shirika ambalo linasaidia watu ambao hawajiwezi, yatima na watu wasambuli wote kama hao. So hali imekuwaje hapa nyumbani? Mimi hali yangu mimi ni mgonjwa sana. Kifua nauma, mbavu nauma, miguu ndio inauma. Unaona mzee anasema kifua inauma, mbavu inauma, hawezi tembea. Yaani ako na shida sana. Na sisi watu ambao tumewezeshwa kuwa na afya njema jinsi tulivyo, ni mzuri sana at least tuangalie pia kuhakikisha kwamba mzee kama huyu anafikiwa na anapelekwa hospitalini na pia anatibiwa na itakuwa ni vizuri sana. Mzee ushaenda hospitali? Bado sijaenda hospitali. Na hiyo ugonjwa ilianza lini? Imekaa kwa kitu kama miezi tatu. Unaumia aje at least watu kujua shida kubwa uko nayo ni gani? Ni miguu hiyo kuanzia tu jini mpaka huku juu. Inauma? Inauma yote. Mwenyezi Mungu. Kifua iko na shida gani? Kwa naye tena inauma, inajaa, nashindwa hata kwanza kupumua. Na mbavu. Naona ni miezi mitatu mzaa hajiwezi. Anakaa hapa na mama hapa ambaye pia utaenda kujua hali yake muda si mrefu. Ni mzuri tuangalie kama Mama Tone Charity Movement. Najua sasa tuko na group ya watu wengi, kuna waheshimiwa kwa hii group, kuna watu ambao wengi sana ambao tunajiweza. At least tuangalie vingi mzaa atatibiwa na itakuwa ni vizuri sana. Mwanzo moyo ambao unahurumia watu wengine pia huo moyo utahurumiwa. Na kile kitu kingine ambacho unafanya na kisha naamini pia utafanywa mazuri pale mbeleni. Tujitolee tu hakisha mzee anaenda hospitali na itakuwa ni vizuri sana. Mzee anasema anaumia miezi tatu. Hapa hakuna mtu atamsaidia, atamtafutia chakula. Sasa mzee unakulaje? Kuna ni shida hata saa hivi niko pale, hata maji peke yake hakuna. Naona hata maji hana, hata mtu akumwendea maji. Yaani ni shida. Na sio mzuri kuangalia watu wengine wakiumia na watu wengine tunaishi maisha mazuri. Tafadhali nawaomba Mama Tone Charity Movement tujitolee kuhakikisha kwamba huyu mzee anatibiwa na anazidi kuwa na afya nzuri. Mzee unaamini kwamba utapona? Sijaamini. Utapona. Na hakuna siku Mungu ataacha mtu wake. Sawa. Ukimtegemee. Hakuna siku Mungu ataacha mtu wake. Wacha nirudi pande nyingine kwa mama ambaye mimi nikimtoa huku nikimleta hapa. Tujue pia mambo mengi kumuhusu na tuone ako aje. Habari? Uko aje? Kuongea ni ngumu mpaka yani ako na shida pia. Uweze ongea. Ako na shida ya kuongea, alafu pia naona mguu kuna mguu kuna shida gani? Anasema yani tuone tu venye atatibiwa pia. Mguu yake iko na shida, kutembea ni shida, yani hali si hali hapo venye mnaona hivi saa hii. Hali si hali. Tujaribu tu tafadhali, tuone venye wanaweza pata hata chakula kwanza, tuone venye wanaweza pata. Kama maybe unaweza kuwa na unga pale, unga hata kama ni 2 kg ama 1 kg, mwingine ajitolea kuleta mafuta, mwingine ajitolea kuleta sukari nusu kilo kwota, mwingine ajitolea kuleta kitu kama mafuta ya mboga, mwingine ajitolea kuleta kitu chochote kile ambacho utawezesha kukileta. Na itakuwa ni shukrani sana, maana naamini tukisaidia huyu mama na huyu mzee leo, kesho pia
itakuwa ni vizuri sana, maana tujui maisha ya kesho. So naomba tafadhali watu ambao mnanisikia, tusaidiane tu kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri, wanapata chakula, wanaishi kama wale watu wengine. Ni wazee hawana, kuna mtu yote hapo mwingine anakuangalia? Hakuna. Tukotua wili kiri. Aka mtoto ndio huwa kanisaidia yako tu kutoka tu nje ka jirani. Mtoto wa jirani? Eh. Kama vinya yuko sasa hivi nyako shule mnapata aje? Ah, sabaka sasa hata chakula kupi. Nuna baka sasa waje kula kitu. Fanya kitu tafadhali. Najua wengi mnanisikia kwa hii group. Najua wengi mnanifuata. Tafadhali tusaidiane tufanye kitu. Mama Tony Charity Movement members, kwanza kwa patron, kuenda mpaka pale chini, tafadhali naomba tufanye kitu, tuhakikishe siku ambayo tunaenda kuitanga kuja kuangalia, hata kama ni kuletea chakula kwanza, tukifikiria vinyo watenda hospitali waangaliwe pia. Chakula ni kitu cha muhimu sana, ni kitu ya dharura pia. Tuhakikishe tuone vinyo wataanza kukula. Kama uko na kitu chochote, uko na shilingi 50 unazenua kasukari, uko na nini unazenua kitu kidogo tu, alafu tuone vinyo itakuwa, maana itakuwa mzuri sana. Tujitolee tununue kama ni sukari, tununue kama ni maybe kachumvi pale, kama ni mungu. At least pia wajisikie wanaishi kama watu wengine. Itakuwa ni vizuri sana mwanzo. Na hali hapa nyumbani si nzuri sana. Hawezi tembea, hawezi tafuta, na wanaishi peke yao. Itakuwa si vizuri sana. Tafadhali tujitolee na tuwasaidie, na itakuwa ni vizuri, maana naamini Mungu atawabariki sana. Hapa ni Kumpane Paper Township, kijiji ambacho hawa wazee wanapatikana, just a few meters kwa Maswache. Na ukitaka kuwafikia utapiga namba iko hapa chini, na naamini itakuwa ni sawa sana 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 tena sana kabisa, maana watakapokuwa salama, malaika mbinguni watafurahia, na Mwenyezi Mungu pia atafurahia kwamba kupitia kwa mtu fulani hawa wamepata nyumba mzuri. Na hata nyumba naishi sio mzuri sana, hawa kupitia kwa mtu fulani hawa wamepata nyumba mzuri, kupitia kwa mtu fulani, kupitia kwako hawa wamepata chakula, na naamini utabarikiwa sana, na naamini hii itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa mzee wetu hapa na mama yetu hapa, na itakuwa ni sawa sana. Mimi naitwa Dennis Nzai, ama ukipenda niita Golden Perfect, nikiwa press unit kwa Mama Tony Charity Movement, na mbarikiwe.